kwanza na shukuru kwa kukuja kwa Inu Media na msomaji wa magazeti. Na shukuru. Hii boma mimi ndio mkubwa. Mzee yangu alikuwa anaitwa Daniel Amoro. Na ni ndugu yo Ndicho. Ndicho ndio mdogo. Sasa vile walianza pendi yao nitaweza elezea kidogo. Sasa ni uokosevu wa pesa ndiye nafanya wanakosa kuendelea. Na wenye kubachukua, producer wanachukua hiyo manyimbo sao wanausa. Sasa wanapea pesa kidogo au ndio wanachukua mingi. Na wanaenda na musivi yao wanaendelea kuusa. Na wanaguachwa vile kitu. Sasa kitu ndaesa sema kwa ufupi. Wapate chairman yule anajua Kenya anafanya. Na yule anawahitaji kutoa nyimbo sao. Sasa wasumamie. Akuwe kiongozi ya ajue vile wanaendesa hii manyimbo sao. Na mwenye kubachukua jinsi anatoa hiyo manyimbo na vile anachukua hiyo msibi na vile anausa. Hawa ndio wapate kupata pesa. Na nyinyi kama media vile mnajua mambo mingi, mnafanya vitu yenu. Sasa mwachukue kwa serikali ama kwa media yenu, muongee maneno yao, mjue vile mtawashaidia. Na huyu vile mwenye bandi mmoja amesha kupa sasa, na hii boma ndio yake. Na mnajua hii boma, mnaona vile iko. Hakuna chochote vile wenzangu wamesha sema. Sasa mutaenda muongee, muone kenye mutaweza weza kufanya. Ama muwezi fanya yote. Mutaone enye mutaweza. Ama ni nyumba, ama ni vitu vingine. Arabu musaidie. Na baada ya kusaidia, hata nyinyi mnajenga jina yenu Media. Nga ndio watu ya Media, ndio walikuja pale, ndio walijenga pale, ndio walileta mwangaza ile boma yo Ndicho. Na mutaendelea kuleta mwangaza kwa pandi masote, kwa maana mnaona mnajingisa hivi. Una sasa nitaweza sema vile huyu kichana Irali, nasikia sauti yake natoka vizuri sana. Mpaka nilisikia nitakuona wapi. Sasa Mungu anakuleta. Na mimi napenda maneno ya magazeti, kusoma magazeti ama kusikia redio matangazo. Ndiyo naona napenda kusikia wenye kutangaza. Ngisika sauti ya mtu na ngisikia ile maneno anaongea na ingia vizuri, mimi natamani kumuona. Sasa nashukuru. Yeah, so kwa majina mimi naitwa Joshua Undari, ila ya usanii Riongi. Kusema kweli, kuna hili swali naulizwa, kwa nini wanamuziki maarufu kama Riaki Maisonga wanapatikana ni maskini sana, na ili hali vipawa yenye wametoa imesaidia wengine? Mimi nakwambia kuna ngoma ambayo kina Matara walitoa, hii Riaki Maisonga, wale maproducers wamepeleka zile, wameregister kwa YouTube kwa jina Andrew Matara Randa, pesa inaingia kwao kila mwezi, lakini huyu mwenyewe hawezi kufungua ile account tena apate hiyo pesa. So kuna records zingine ambazo hata tumesisahau, hawa kusitoa, wamesiweka kwa store ambazo zingekuwa zinauzwa, alafu wao wanapata pesa yao. So kwa hivyo shida iko na promoters na producers, kwa sababu anakutumia, anakupea cash kama ni 1,100, lakini yeye anaendelea kuuza hiyo ngoma miaka yote. Sasa ile 100 ukikuja mkigawana na pandi, ukilipa my expenses yote ya kuimba muziki, pendi inakuwa na watu 8, ukiona ukigawana hapo inakwisha. Tena mnaanza kufikiria tutoe gani kali mimi tupate tena 100. So inawachukua, unakuwa maskini hata kwa sababu hamwezi kujiendelesha. So tunaomba, kwa vile huyu ndugu Matara amesema, ikiwa kuna uwezekano tunaweza pata shirika ambalo linaweza ingiliwa hata na rais, liweze kutoa pesa ambazo zinalipa wanamuziki kama vile Tanzania inafanya. Wanamuziki wanapata pesa yao kando, lakini hata serikali iuze hizo ngoma, lakini inawalipa mapema, inachukua, inauza. Hiyo inaweza saidia wanamuziki. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Francis Mamanyi Bosire. Nimesikitika sana kumpoteza ndugu yangu David Ondicho. Ondicho ni mwanamuziki ambaye amekomaa kimuziki, kwa sababu ameimba, amecheza rekodi nyingi, na hizo rekodi akizicheza akiwa jukwani, watu wanafurahia,
kusikia na kujeza ritmu yake. Sasa tumempoteza. Kitu ningeomba wenzangu ambaye ni masafiki watusaidie mibango ile ya kupata pesa, alafu tumurete Undicho, tumusike na bibi yake. Vile mumesikia, yeye mwenyewe anataka mahitaji mingi kwa nyumba, ana chakula, ako na mtoto ambaye anatakiwa kujengewa nyumba. Kwa hivyo tunaomba masafiki na wote wale wana sanaa watusaidie. Kuhusu hizi nyimbo zetu ambazo tunaziimba sana sana, Filesi ndio imekuwa mbaya, kwa sababu promoters wanatusaidia, tunaenda tunarekodi nyimbo, wanatupea pesa kidogo, na tukimaliza Filesi, sasa hizo nyimbo unakuta zimetorekwa. Yura ako na nyimbo zetu. Sasa hapo ndio tuko na shida. Tunaomba serikali iweke mikakati ila ambao inaweza kutusaidia, kwa sababu yule minister anasimamia sehemu za hizi nyimbo, ajue vile wataweka mipango na mikakati hii ile itaweza tusaidia, alafu tupate pesa kuliko Filesi kuwa nyingi kwa hii Kenya yetu. Asante sana. Ntara kuwa na mangana ndonsi asama lieta ngolo kujua shundari umuenga ase lieta jivo sani hii yongi ditangani kabisa. Ntara kuwa na kenda yonsi esa ruti yengu wakaiga ni yomba ambisa miwoke mariosa nye ndija yigete kumanya mapema anga undicho na wata kansa anga undicho takweti kwetera ukura angeli kumba gambia masabiki ya kimai na masabiki ayonsi akabugatirana bato konya sana paka wikira ilvoti ya yemu wikira nga nto kumutika na watu rame nga kiyonsi na intu nto konya avande wetere nchira wini uli bato konya iyo wano hawa ntumba kumiti sana nande wawo nte imu wika ino Undicho lakini Undicho tali mwiri yone nonya Undicho igaru mwugi yone igaru wucha paka vuone tuwa bitanganye tuwa manyane lete ase pandi ya magomba ase na alego kotera tuwa kora masoya sinere na Nelson Waoma na Matara na Gichana. Lakini wano tuwa lenge esa ipandi ye tali kutubia kabuya ukulira ukabu kunge tukeminja njenga tana cha kiri pandi ya neno etera aso kikuru kunyambali chasi Undicho nkonya wakachana Nelson toka nkaro nindo seti chingero saidi ya 13 Undicho akanchora chiri the best toka chivugia ngachivua tangakura chiwesa chikambura ngoso wakeli wano muno Undicho aliko nangeli na mwira kiera ni pipi nko kendia ndituikeli moninga acheta mugasubu na bono iga Undicho antebia agasoa nyumba akandethera siripasi nere nabegete chia antege ndi pabu wesibi ngamata itata nje nko ino kamaroba namanya wesibi yono tetenye sibi inje nago te wesibi dzingale wesibi pabu ngo jigo cha nyumba nganyora ruge to bukimagore mesa akayo chinyini echi tokora gara onta ibono tosoke kuchia ndi ntekike kanguza kabagi ngumutarira rioka rioka bone kera arwara iga ngakirete simyonte binchungire nyagatari tukaenda nere na Matara ase gichana atutumite kera twagenda gusunguga akayugwa mariogo bono gatukuirana bagante bina Matara nga umaete ntima rioga aya amaene pibu na daktari ya santo iweti ayenko ayo bono kera lituko incho mekizo Undicho na kunywa mariogo aya ngacha ngo utaka chikoni akana rosire ngo rionywa basi na mwake rioga ria mugasu na ndima rawa na mwake ria butuko unywa riande ekero bono ipati engiya gusembe akaenda tenwe kya karusi we sambu esambe ye kairwa toganya for 3 weeks kero era na matarabale ma bombongo chikoriri ngorora taliki ngata taliki na magore ari ngongu ga ndoche ma bana msiga mi tonka kaenda rabale ko chikoriri ya kumbe no mugambiri yose ngo myaga ngo matayo mugambi Undicho arwale tena ara kanya to amanyire no mugambi kibirigo ngaki ari go kora shooting yo gatera kwae mugambi aga jigo chaga achikoriri Undicho iga a agateba yaya numero yo rwale nyawachi na tete kora konya lakini bona natigire nyawachi bona no Undicho to kwira nyagitari to gaika bakaga agata imatara na yawachi to koro ki uno ko musibi igora ngotora kero matara igole tega akanyora no munganyoro munganyi buronge mbebera bere ime ebe ke chimani mwambia ate ba yota iko bera dio kaiga uti nyamira to kaimo kamambia na Matara to kanda bakanyamira mwambia ate muri kurwa
akama kontebia yo kobera ene no gwakana ntu gwakana lakini to tego ndicho no njaga teba e yo mugambi uta ikurwa bona abantu bakamwe bonza kuburi na kibona umuntu yo muvuye kane no yo mino kobakane abandi bamburi na kibona mwa wachite ko kobanera baka bono nyora ngana ndin koere sabakana ndina tantana bono ndicho chingero chirichiane ni gantebetie me kishwa mataratu bwatera na bambwatsi mugambi ambwatsi agante yo mugambi yose nero ko ngakanira studio zo chingero chiri arabu kurwabu ngenderere chingero chiri chaya na bongo jere sabna bunante beti igori ende na bayo igete matuka ane magega munda kabyo ke information ni okule kanya taragwa no nyene era kare yuta ga singisio mutuku mbere ri simichi ari konya waku agatabuli ngiyo kibona tare gukwana ryo giri sokera kini ngo iwale na ende kora ari byo ngamata yaya munto ri konya ko ngaja ngo asirire lakini na kanira mangana ryo agante bikini ente kibaya tigaigo lakini amatuka bire padae twale genera kanyuro ngori mambia akanywe cha saine ranchi akanywe so denusu bono imbuli gansa gutwa gakenda kuchia karumu ka moino mungwa no ndaga ntenga nte tuli kama ngana muja kwenda kosokiga anje munyago nkwani mumura murambale tuli ka buna barabwe kuwati bakana ngana na yo ndicha kurangeli bona ari kuwenga ngo chikomyoka nkanyora amanyi nga soke redi hotel na yandi muno bono muna ruga tamanyi nga aliga akambwa to kuboka kataka kukuoni gasinya akarara ngora agasira yosa 10 na nusu igali ndi tukabanga tukagira babo matara batanga guchi gichana mnyoka jana gaja na makoko tikonyera chite komorra akanyana lia sidri ke gima tukamweka moja lia bomboga tuika gotuko igali ndi twacha kemero lakini resources nchiyo buya igo na babo bure merumbora ndonkere mwale kuburia igoro yo musiki yona kya bantu abara bataka